Yes. This is your cover. This is your cover that's carried on the panga. Yes. What are you flooded? Kwa msimu wa miaka tatu hatukupata mvua. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mvua. Sababu shida hii hajawahi kufanyika na inafanyika katika county zile county za ASAL ya 2023 sasa imefika 29 ambayo wako na shida. Lakini kama serikali tukiongozwa na rais pesa zetu zote hata za maendeleo hata tushawaambia magavana wetu tukiongozwa na gavana Nadif hapa badala ya kujenga barabara tuweke kwanza pesa kusaidia kupatia watu wetu chakula maji na chakula ya mifugo na tuhakikishe kama Kenya Meat Commission imenunua ng'ombe ambaye zile zingekuwa zimeifa ama zingekufa ili watu wapate pesa katika mfukoni. So we want to thank all our friends as a government. Today this program is taking place in all the 29 ASAL and other counties affected by this long severe drought which has never been seen in the last decade. Zaidi ya watu milioni 4.5 wanahitaji chakula katika nchi yetu katika hii 29 counties. Na tumesema kama serikali Kenya Meat Commission itanunua ng'ombe zaidi ya 7,000 katika hizi kaunti zote. Tukishirikiana na Red Cross hizo chakula zipewe wananchi, zingine zipelekwe Kenya Meat Commission na hiyo corn beef ipelekwe katika mashule, ipelekwe katika mahospitali ili pia wamama wapewe.